Haya, karibuni. Asante. Eh, ndio. Nawasikiliza. Samani kakangu kwa usumbufu, eh? Mm. Kama unavyotuona hapa tujala tangu asubuhi mume wangu kanikimbia ajulikani aliko mpaka leo mtoto nalea peke yangu unavomuona. Yaani inaweza kapita siku nzima hata maji hatujanywa kakangu. Kwa kama una kidogo kitu tunaomba utusaidie kakangu. Hata kama una hela pia kuna chakula ndani unaweza ukatusaidia tukaenda kupika nyumbani kakangu. Aha, okay. Kwa hiyo mnaishi wapi nyie? Sisi tumetokea Mbagala rangi tatu. Aha, okay. Kwa hiyo huyu ni mwanao kabisa kumzaa. Eh. Sawa. Ana miaka mingapi? Miaka 6. Hapo kwa utakuwa umemzaa mwaka 2016. 2016 eh? Mm. Ah, eh, safi. Safi kabisa. Mtoto unaitwa nani? Asma. Yamani. Hapo mjanja. Mjanja sana. Una miaka mingapi? Afu anza sinchangani. Wewe unatusaidia au unatuoji? Wewe Asma. Ah ah. Kwa nini unamuogopa? Wenze. Kama unatusaidia tusaidie, kama utaki usituojioje. Tuondoke zetu. Ah! Haka mtu katoka wapi? Yaani mtoto unaomba msaada afu unaita ujeuri? Kakangu sijali. Sina yote na watoto akikuwa tacha. Sina yeye akili za kitoto hizo. Ah, no, no. By the way, unakuja kuomba msaada kwangu, si ndio? Kwa hiyo mtu unapokuja kuomba msaada sehemu na mimi uwe na heshima. Yaani nyinyi ni maskini, mkuja kutaka msaada kutoka kwangu. Alafu mnakuja mnakuja kuniletea nani hii? Amshamsha nyumbani kwangu. Kweli? Yaani mnakuja kuenzalea nyumbani kwangu. Kaka. Naona heshima imevuka mipaka, eh? Eh? Nakuuliza heshima imevuka mipaka. Kama uwezi kutusaidia na tuambia tunaondoka, maswala sio kusema sijui nini, sijui ninatokea wapi. Kwanza una hela gani hapo ulipo? Panki ka coffee olomide nyo. Kwa hiyo kutoka kuomba msaada mpaka unaongeza kumtusi. Mimi nani mtusi mwenzie nani? Sisi kisa maskini ndio maana watunyanyasa watuambia maneno ya kashfa. Kama tusaidie tusaidie kama utaki basi. Alokupa hela akatunyima sisi. Eh, kama wewe ulipata leseni tutashinda kupata vipi? Upo kutangulia sio kufika. Ndio maana mimi nilikuwa najiuliza. Mimi nilikuwa najiuliza. Kwa hiyo mtoto mdogo kama anakuja ana akili za kutaka kuvuka mipaka yake kati sehemu ambazo sio za kwake. Kumbe mtoto mwenyewe pega akili kutoka kwa mamake. Mamake mwenyewe ni hopeless, hamna kitu. Una akili? Wapo ulipo na akili? Akili zako fupi mwenyewe kila kitu ulipo kifupi. Kama ungekuwa na akili dadangu ungekuwa sasa hivi wewe una hela kama mimi. Eh? Unanionaje kwanza? Hebu niangalie vizuri. Una nini mpaka wewe? Una nini hapo ulipo? Una nini? Maisha yako yenyewe napelekwa na remote kwa hichi kibanda chako au ushaulisi? Na unyo kutubabisha sisi? Pumbavu, hata kama tupo kwako ndo tushakwambia sasa ukweli. Wewe kama tupo hela tupe, kama una hela tupe ukoko, kama una ukoko tupe mchana tukapike kwetu. Ndio kwa jeurizo ni wape msaada mimi. Mshanchamba mmenshusha, mmenchokonoa. Hapo nataka msaidie msaada, utupe ukoko, twende kwetu mnaumwa. Hello boss. Shikamoo. Ah, niko safi, niko safi. Nipo tu nyumbani nimetulia. Yaani nimefunga geti. Nyumba iko salama kabisa, hakuna mtu yote ndani, ni mimi peke yangu. Niko salama bosi ndio. Na wale kuku, kusiana kuku jana nimewamwagia pumba na hata wale pia nimewapa zile dawa ambazo ulizoniagiza siku ile. Umesema uko njoo narudi. Hakuna shida. Yaani kuko salama, kuko salama bosi wangu, ondoa shaka. Tuna niamini mimi ndo mlinzi ambaye umenipa nani mamlaka kusimamia hii nyumba, si ndio? Kwa hiyo kaniambia kwamba uhakikisha mali zangu zinakaa vizuri. Bosi ziko salama, kuku na walea vizuri bosi wangu, hamna shida. Eh. Haya bosi, wewe na kazi njema. Hai. Kwa uyaone sio magorofa. Haya. Ngende nguo zote kutuchamba kote kule. Kumbe mfanya kazi unafungua mageti na kufunga? Nani kasema mimi mfanya kazi? Wewe ni mfanya kazi na maongezi tumeyasikia, mimi sio mtoto mdogo kama Asma. Asma mwenyewe ni mtoto mdogo lakini kaelewa. Upo baba? Unafungia kuku na hapa mapumbo, unafungua geti na kufunga. He. Yaani hayo yalikuwa tumeelezwa baada ya habari. Unaona mimi boss of course. Una ubosi gani bwana? Shati la yeye mpaka limesalala mane Tanzania. Mm. Kubadilisha na shinda na siyo kama hizo nguo zenyewe unazo. Na Maskini ni sasa bosi wako. Mmevuka mipaka sasa.
sijui na nini na hela boss, una bosi gani mtu wenye chawa wewe? Unakaa nyuma ya kamera. Nyo. Basi haina shida kwa sababu mshajua kwamba mimi hapa ni nani. Haya. Mlango ule pale mnaojia ndio huo unataka muondoke. Toka nje mlango wangu niendelee kukaa na mali yangu. Haraka. Boss wangu akija akikukuta hapa ndani mimi kibarua changu kimeisha kazi. Mwambie ni muondoke. Huyo boss wako tunamsubiria jaje kidogo anaweza kutupa chochote kitu maana ndio boss mwenye nyumba. Wote tupani. Eh? Atuondoke. Hivi mnajua boss hicho kisema ni kwamba mtu wote asingie ndani kama yeye hayupo. Sisi sio chizi, sisi ni watu wazima tunakiza tutimamu. Tumeruhusiwa ndio maana tumeingia bila taarifa. Si umefungua mwenyewe geti tukaingia. Kwa hiyo boss wako akija tunamwambia hivi, muulize mfanya kasoko alao tufungulie geti ni nani. Ah, sasa sawa hakuna shida kwamba niwafungulia ndio mmeingia tumeongea tumemaliza mazungumzo yetu. Muondoke nyumbani hapa. Wewe umetuchamba? Umetusemia jeu, umetumeanga maneno akashifa kisi cha kibanda chako. Na sisi tunamsubiri boss wako kibarua kiote nyasi leo. Eh, kila mtu akose. Wewe umemwaga gari, mimi namsubiri boss wako ya kumwaga mboga ngoma draw. Jamani. Samahani, naombeni mnisamehe. Mimi ni binadamu of course. Unajua kwamba mimi ni binadamu. Wakati mwingine binadamu tunakosea. Na kwa hiyo naombeni tu mnisaidie, ondokeni tu jamani. Mama, tumuone tu huruma, tuondoke zetu. Asi. Eh ndiye unionee tu roho. Unataka fione panga kwa mguu? Si unajua ile ba. Asi basi tutafuta matatizo saizi usiku mwanangu. Tunaomba 2000. Dadangu nakuomba niko chini ya miguu yako dadangu. Eh. Dada mimi ningekuwa na kweli ningewapa lakini hapa nilipo. Sina chochote mimi ni mbwa mmoja tu. Yaani kama una hata hela hapa sisi hatuondoki mpaka bosi wako afike. Jamani hizi show mbele jamani samani mimi haya sawa hamna shida. Mimi na shilingi 300 tu hapa. 300? Eh, hicho tu unacho nacho mimi kweli haki ya Mungu hii hapa. Wewe, weka hata mama amekuja nyingine. Weka zote hapa. Jamani. Hata sigara kweli sipati. Asi masiju tulale hapa chini tumsubiri bosi. Haya.